rien faire. Vous êtes samouraï, samouraï, rabouni. On joue comme c'est qu'Égypte, 10 ans, Kamil. On joue. On joue comme c'est qu'Arabou, ils ont dit, c'est Jordan, c'est Djouo, Saoudi, c'est Djouo, c'est Emirati, c'est Qatar, c'est. Ils ont comme c'est Djouo, c'est Souda, vous êtes samouraï. Les gens, c'est Zakislam. Nous sommes des achisons, vous achisons comme un Zakislam. Ou tu parles de la Chionne, ou tu parles de rabouni. C'est Tunisie, ou tu parles de Maroc, ou Tunisie, Qatar, Dubaï, tu parles de la Chionne, ou tu parles de rabouni. Ya wambi ukana zetele abaha ze publicite urenga simwa. Ze publicite hizo ndeze musalsa, ndeze seri, zijoka ukamuzwa tu. Ya bo haina mrungwe ndo mbiyo ya jake nsangali seri. Ya lafu bovila seri za timonza anusikutimu. Izo pia ya umashirika, ya libu hao ya fanyeze seri hizo. Ngabwe seri yobu maharibi, ngabwe yenje maikamro swale la esha, ngabwe wakati wa heta raweha, ngabwe yuzo seri, yuzo ufanyi wana mapesa menji upanga. Ze novelas, tele na novelas, yuzo pia kwa subhanallah. Anafondu nguwa leo, pala mbongu swali ngulindo, ya epizodi ya leo. Yuzo tsoka seri za mwazo tumu, zo hamba deze musalisalatu ramadwa, deza mwazo tumu basi. Subhanallah, mharama shetani, kweli ufanyi hazi zentuzinu, haukaya upango wangu, wajoka uja warihafilishe, ritokari mwa novelasi, na musalsali, na seri, na filmu, na jau, hata ya Ramadhani ribiri, mradu anzatu nda unrubali Ramadhani tumbira, basi, bure, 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 la hawla wala kuwata illa billahi la alil azim. Aizo, yonde enukto ya bili. Abasa fundi nga mjiyo ugarimwa enukto ya rangu. Fundi wala satiruha arimwa nrongo mbili. Abasanga mjiyo harimwa inimero 3. Wala rabanga sina dishos. Na reje baze minuti zibaki nchashi. Zibakisha na 7-8 minuti. Numero 3 bufundi. Numero 3. Mbuna rifadhi bufundi. Rahani janja harimwa inimero 3 bufundi. Subhanallah. Ndaporo ishiya bufa. Ndaporo ishi. Mkumurimu hodari. Je. Demru ya renga zina ya zikaza sukari. Taporo ishi yade. Zina hakazwa sukari. Na njizi. Taporo ishi yade. Bofu, nangama njarumu ni mirotusha njaporo ili. Zensu zinu wa rungondombi yo wafanye zina. Basie zina wa uziparari sukari. Nare sukari la. Zina arela sukari. Zina ziporo suka. Zina. E zina. Na hawla wakabla. Walangu parboa. Gebalo. De zina. Wakona hamba zina. Wajubido ambe zina. Chakona wani. Washanje modeli badala ukazina. Suka. Japurisha hadisi. Mrungondo mbiyo afanye zina. Ilia lahike Ramadhani. Mrungondo mbiyo akaribise Ramadhani. Bahaze mbiyo. Busha mwaki tumfuka. Awa lezabaru waliwa shetwani. Ima zetwani wani sehazi. Awa wezeze telefoni za disazi. Uwewe, mnumi Ramadhani. Anuweba kisi juru. Uwewe, yunguweba kisi. Uwewe kisi juru. Uwewe, zentuzini nguenda waze. Zentuzini nguenda waficho mbiyo. Mbanzwa wangu nguwa. Uwewe, mazetwani wasawa wakabili. Yezi tuwa wasawa nisumela. Mazetwani wasasa. Uwewe, zentunga zisawu. Uwewe, nekia mange jawa uje. Le jujunga lifuzilo. No, zentunga zisawu. Ezi sauda zibu, nungu na urobe nunga mda huu, hai, kuwezi, ya latif, ya latif. Nara mashitani ufajwazi, subhanallah lazim, subhanallah. Mwafuawi, subhanallah lazim. Mkumori si mahodari, si maspecialisti. Ye mruwa koka za kofia, bismillahi, alafunge nde balin. Chaporo wane hadis, mkumori mahususu. Bofu narinjaru mwa numero 3. Shamto mwisa na mweza kweli. Ifudhi la verite me mungu zona nyongo. Mkumori. Dimundu ya kukaza kofia. Ya bismillah. Ha? Hende bali. Hendari mwa bali. Hai. Chihwambi. Mkumori dimundu kukaza kofia. Ya bismillah. Hanja bali. Hazingara mwa na mshanguzi. Labanabwe tuajua kaza. Bismillahirrahmanirrahim. Undawe. Eva nukutura ye bismillah ilo wetu anju yao, itijuhula. No, no. Bufu, hato wazungu kwa nijosu mutu wazifani, watujoka waharanele kalimana ye bismillah. Bufu, naona ilo yifudir la verite. Bufu, na mnisami, ya mnijaru mweni mero trawasha, yuko ila ura, mnamna bisevri, usipafari. Mkumuridi mrokusu mutaka za bismillah, na bala hazangaru mwana mshingaru mabali, na bumu, na tora, bumu fanyo mza. Wala mrungu zino, na dansi, na fiju, na bala kaza kufia, manjau bismillah,
yekufa bismillah iko kazo ende harumazina bala mru kaza kufa bismillah ngondo valani ende ala lena mwana mshi kufa bismillah ewa hawi mru kaza kufa bismillah bala ngondo harumavala na nyumba na leteli na mahala na nyumba bala ngondo ala lena mwana mshi akaza kufa bismillah habale bismillah bismillah njabu mlango juu bismillah njabu mzirja kansi ya boje bosher wahewa wala mwana mshi ajazi ngare kufa bismillah wala wala mshi kutu ya zingare kufa bismillah ani ata respect ya bismillah kabati bismillah kabati ani aja zingare kufa bismillah ya wana upwe kofia ani kature ya ye bismillah hiyo ya kature watimize zina wala wala mshi abdajwisa kufa bismillah share kwa zini bismillah ya ita share mzanu kaze kofia ni ule kaze bismillah ya bismillah subhanallah basa subhanallah Tizamba juzu njaporona kofi ya bismillah ya zina yose la première fois dans ma vie njaporishi ya kofi ya bismillah ya zina itotsinda zwa komo mrafa ya zina ngumto kofi ya bismillah ndonde le bangu wanashe wasonya kofi za bismillah wanikeze hawara katsuni kambaba he yakaza mbaba katsuni kemrumme mrumme ngudo sonya kofi ya izo zifuhale Bofi mbunge na wakati udosonya bofu. Kofia. Na portable njema. Izo wawashashi wakuni kamrumishe telefoni njema. Kofia. Au telefu bofu. Vanu karti 1900 karjazalo. Sepa 1900 de Hitler. Izo zika hale no wadzati. Avasainu. Yo MP washashi. Harimbungu na hule telefoni ya 5 saero ya nike mrumishe. Ya hule telefoni ya 6 saero ya nike mrumme. Ya hule telefoni ya mil erwani kemrumme. Yende ya kentia lekeze kofia. Yende ya demande kofia. Ya jani kembaba huwana. Izonga zini kwa wazi hawara. Kofia, bismillah. Izonga zini hawara duwa niki wawo. Mbandu wa ume. Ya mdoge na haja na ufaja. Na mwishi. Ukamrumme ajoda honiba la jaunde kufa bismillah. Ihantiwa. Mbaba huwa tiwu. Demande ya mna kufa bismillah tiwu. Bofu, hiyo bofu kudiwaza. Izo gazinu kwa uhawara. Bofu, anano ifadri la verite sebrete, papasila. Izo gazinu kwa uhawara, ze kwa faza bismila. Neze telefoni njema njema, izo zonu kwa ze hawara. Hata mani waja kazaida, tenso ayidi zo unikiwa. Ze hawara zo kwa harabu. Apo, sa si demande kwa fahen so ayidi. Voilà ça demande qu'on fasse une soirée. Ne pas réussir à confier à Bismila, Yazida. Et tout ce qui est là, c'est qu'on fait une Yazida. À la fin de mon cas, confier à Bismila. Allah, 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 Mashallah. Allah, Allah. Na téléphone, kali kali za 500 000 euros. Hawa rangwa niki wa wanash. Na vale mrumisha mrunge na mnagobu wa alo. Da wala mnagobu wa alo. Na wale hawara, hauliwa ya mil euro, telefon. Ewa, hawara huliwa gari la 10 mil euro. Na wale mrumisha, le gari la, bumbu. Na gari wa utodo patano zia. Kuru. Na wale hawara, wala samrenge ya gari speciali. Haina mwezi, ngurenge wa sangsa euro harume konti, ilo gari ya renge ya ze hawara. Shemrumisha, le gari ngudo puse jawa, prr, Pousse, brr, pousse, brr. La hawla wa la quwata illa billahi l'alihi l'azim. Fundi, au wakati ngondo wa hisa tibakisha na 5 minutes. Gamjiyo harimwa e numero 3, yabidi rijuwe son tipia avaya he ramadwani yejaja. Sateleza e numero 2, haina mru na jiko santre, abasa inu rinjiye uharimwa ye puwe numero 3, baribakisha na 5 minutes. Ye 5 minuti bofundi engwa mboje bofundi. Numero 3. Ye numero 3 na mnoti abasa. Tibakisha na 5 minuti basi. Le reste 5 minuti. Rubakisha na 5 minuti. Dizabaki 5 minuti. Harima ye numero 3. Harishile numero 3. Tendai. Harima hadithi ya vumbulo ni al-hakim. Ya kakweleza. فإذا بالرسول صلى الله عليه وسلم أمام الميزان وإذا بشاب من أمته يجر ويضرب دبرا ووجها
Si nous avons numéro 3, nous avons le numéro 3. Nous avons dit que 5 minutes, c'est le numéro 3. Alors, je vais vous dire que le Hakim, quand vous avez dit que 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 ne malingo harimwa ila rikuhamba verte kobral. Nda inu inu verte kobral inu ya he umzwa dingwe kelili. Yani, shile. Malaika, wajoka ubali ya wandu harimwa wa umati Muhammad. Do umati Muhammad. Wandu wabali wa. Watulua sheni ya mihono wafungwa, ne mindu wafungwa. E malaika ya dribuna humu. Et malika nga tsungu ware marto za mro wa itwa juba nwe pasule damu ya juba. Nezifu baze pasule. Waroho romansi. Subhanallah. Wadobura. Nwa dingoni. Harumaze. Le dingo ila rikuamba do mzwa dingo. Mzwa dingo ula mhula nga tsungu ware mwe pasule. Ila rikuamba verte kobral. Eshi farantani. Na unu mzwa dingo. Shereka kamjena unu mzwa dingo unu verte kobral. Basi nga tsungu ware mwe verte kobral. Ibane. Mwe pasule ya verte kobral. Subhanallah. لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله وإذا أنا أمام الميزان نبلم توما هيمي ديف يا هي بالانس يا هو ميزان توما هيمي فيقول توما يقول جنب يديك جبريل من هذا من هؤلاء ولا نبنج ولا نبن فيقال له من أمتك ولو أن روه أمتي وهاه أي wala wandu wa ho ummati wa ho. Subhanallah. Wantu wa rohoro. Wala randu kwa jajujewa. No. Wanda randu kwa jajujewa mbamwelikia maraha. Wandu wa tso rohoro. Watibaze sheni wa rohoro wa nti watungo bubulwa na martoza mro. Wepasule zifuba. Nezifuba. Ne malingo. Nuhusu. Mtu mashanga. E wana mrindi. Ujambila. Wala wandu wa rohoro ummati wa ho. Mtu mekuchambi. Ummati. Matangu jambila na. E wana warende. Nende na intervene. Ni watashie msaada wa saidilo. Yedaika Jibril ungu jwabia mtumeka. Ya Muhammad. Mwanzo wa saidie. Yetika ireka uhadisi wene ya washitaki leo. Ni adversary wao. Uhadisi wene ya mtume. Na wote mrumuji wa mwanzani wao. Umrumema. Ya washitaki. Ewa. Ni ya waveshe konfokasyon. Kontri hao. Wode mwanzani wao. Wa mwanzani wao. Shele. Ya Muhammad kwanza urenge defense wa defende wandu wana. Ya ingo joka uka kontru ya heya wa shitaki. Mtu mengu joshanga. Ya wale wandu warenda. Ya wa shitaki. Edaika Jibril ungu jambia mtu mweka. Suyamu Ramadhan. Shahru Ramadhan. Ulandu umwezi wa Ramadhan. Umwezi wa Ramadhan. Ndu wa shitaki wandu wale. Umwezi wa Ramadhan. Wa shitaki. Walai Ramadhani ija kwa jaisite. هؤلاء من عصوا الله في رمضان ولدوا أن وقودوا فنيا مذنب بمزاتهم ولدوا أن وقودوا فنيا مذنب بمزاتهم وسبتوا أن فنيا بمزاتهم وسبتوا فنيا زينة بمزاتهم وسبتوا كودوا كليانو دا وان رب مزاتهم وسبتوا أن بن ربنا وترما فيتنا بمزاتهم wala wasubuti wakaudu wa chama fitina mwazatu. Wala kaurenda naye mzadzahi na mabahi mwazatu. Wala kaurenda naye mrumahi mwazatu. Wala kaurenda naye mrumshahi mwazatu. Wala kautirete na yo wanabu mwazatu. Wala haka. Wala duwa nduwa kufanya madhambi mwazatu. La ilaha illallah. Haulai man asawullah fi Ramadhan. Wala duwa nduwa kufanya madhambi mwazatu. Eya washitaki ndo mwezi wa Ramadhani. Ya weka ngo wanzu uintervene. Itikereka kweleza ya washitaki ranzi. Isto ya sombe juka ukanziru. Mtume kujuka ufanya. Kuchamba. Sina ujuwa ninjie. Deba.
nishindane na mwezi wa Ramadhan, uende mwanza, uende mjeni wa Mungu. Dhaifur Rahman. Je? Idaika Jibrilu wa istu ya songyunzi. Ikabala wakawambilo washitakiwa ni mwanadamu jau. Atijonje deba. Ika mungu hambiyo kawiha ni buho enero. Atijonje deba ni intervasyon ambeo ya hunre jau ya. Oya ni buho saero. Atijonje deba hii. Awiha ndeya. Atijonje deba hii. Umwanadamu na mwanadamu. Nyende mungu usamihi dhambi jau usamihi woy. Awiha fanja. Atijonje le dhambi ilu. Awiha fanya dhambi. Awiha fanya zina hanumvinyo. Jau, shaikani Ramadhani wiyo ndi ya washita kumuzo atumu. Ya mjokeda na hime ni waneno mwezo Ramadhani. Istu ya soyo nyangu. Istu ya soyo nyangu. Ni hime ni shinda neno mwezo Ramadhani. Yuti nyangu. Subhanallah. Ya wei istu ya soyo nyangu kukagarafu. Je, vanuye mezi pia. Madhamiyo haram. Shu mwezo wa Ramadhani. Uende mjeni wa Mungu ngujoka uja ya shita kibango ni kiyama uwangu wa mrenga nai. Yewa. Oh. Umwezi ujoka uja urongo mwezi wa tumu. Ushita kiwandu watu urengano. Watu ustehi ni mwezi wa Ramadha. Wane mezi minu waji. Madhambi tujuri o madhambi. Narifonyo madhambi. Ilo dhambi tujuri. Sha. Umwezi uwati ujoka uja ushitaki. Aka uwo mwezi rifanya mbi rifanya njema rita sama aho mungari kubaka jari kubaka shi Ramadhan uimjeni uihamba dhaifu Ramadhan uimjeni mungu ya behao rijeri mrengenro au mrengenai ya wala zima yende ya towe ushahidi izo ya wote ewa amanda mi siku ambia bumzanga mina mjeni wahangu ngujo iho mwangali yandro ba uwo mdo janambia za habari ya ziona iho Bumza, vana mina mwanzani wangu tsuru kuyenshi Marseille, mina mwanzani wangu tsuru kuyenshi Paris, gujo vakansi Komori, mwanzani wangu gane mbego iho, gujo jiloda huwa ni mwangandie, babu janambie izo ya wona, isheleye kare nguandwa renguanai, idi namna hii hadisi. Yemu yudi namna hii hadisi ahi Ramadhan. Yani uyi mjeni, yehamba dhaifu rahma, di mjeni wa mungu ngurebesheyo, rijeri mrengendo, auri mrengena, ya jende ya towe ushahidi izo ya wona. Vansi na ukari rifungu katafu vani Ramadhani uyo ngejoka urungowa. Eambe izo ya wona. Ehare nguandro nindo. Ehare nguanayi nindo. Ea mstehindo. Ea tumstehindo. Mbunu mwole deba. Speciali nzimu. Vaneke Ramadhani masala ni mruwa tufanya mbiba singonde ya juji wa hamande mezi minuaji. Arjuhanga. Vaneke Ramadhani masala ni mruwa kufuru. Mnugu tunde ya juji wa hamande mezi minuaji. Yo, it's normal. Wakasi wanadamu. Shando ka ya Ramadhani unumbo imjeni. Gujoka uliaja to ushahidi ya ambi ya Mungu. Na wiso ya jambi ya Mungu. Ya wiso ya hadisisa. Waka wiyo mungu ya mbeha mjeni. Yodi ila miungu ni mweze duwa. Nwadi mgombaru mwe taraweha. Sido mbokana. Ya Ramadhan. La tashkuna inda rabbek. Ya mwezi wa Ramadhan. Utsirishitaki husuni mwa mungu zembi. Risitiri. Sido mba Allahuma ya Rabb. Sido mba mwezi mungu. Irafu anna antaksirina fi haki Ramadhan. Yuzo duwa rinungo somoza tumu. Ya mwezi mungu risami. Zeureri rafanyilia umwezi wa Ramadhani unu. Risamihi ya tijiharu tole ushahidi mzirobu. Jojo riangamia. Hajar shetaki. Izudu wa mwadungu mwezi wa tumu. Allahumma. Afana antaksirina fi haki Ramadhan. Risamihi zeureri rifanyilia uye mjeni wa umwezi wa Ramadhan. Ya tijiharu shetaki. Alafumulaba. La tashkuna inda rabbek. Umwezi wa Ramadhan utiri shetaki. Husuni mwamungu. Alafiyonde deba nziru. Ya ukanaba umwezi wa Ramadhan ngujo ya shetaki wanu. Je, duwa mrenganai. Hizu, diya mrenganai ya kumlahikinai ya kumfagilianai. Ujoka hende ndia to. Amade mjeni humbeha kumori, hajafana antangu ambiye mwanza. Yeho lia kwenye urengeje. Amdata huna ruhu njema, mashallah, mrengeje au mashallah, kwa unipishia yenilisa, majia mroka, kulekeziza, nipishia jau. Ye fulani, mrola na ruhombi, tende hoda kwenye hula, kajaka kunlaulia, kaunangalia nai. Hii, ndinamnaimbo alafangu ngojoka wende wabeke mje ya huyu izo mje na doja kwambi izo mje wewe jurenga direct bali beshongo ziju shala zima ngojo usitehisile mje ya urenge ya hambi ukae maske mrafundo bia ngale usiujoka nu ikemje na jaka kwambi uka bumza enso hambi kangambi kwamje ni nguranzi ndoba kawa ka udumde mje na hangu na kumtretete sombe kawala ndi atsongeza na udambeza mapapie kuno bumzaje sombe kawala ndi atsongeza nyumba lela uhuno pari sombe kawala ndi atsongeza na udamba sto yasihuno sombe ngani mbeho iho haja iho haja hajare ngwa nayi ndoba raka humde na kumtabisha na urandaje ani gaga lei namna utuka alafungu haribesha ya mje Ramadhan yaje
yardia zahendia toi mashitata. Hizo, ya wei numero 3, na nzoni wa suile wakati bakisha na 2 minuti ya numero 3 ndo kana, ganzao raunzinda wa hainu, hainu mrubanu ya tienia, yambe astaghfirullah. Yardia tienia waka ya urobi, nisami hiza ramadhani zavira, ikanja zistehi mjeni waho, ujeile ramadhaninu, nistehi mjeni waho. Nsifanye mbina madhambi mwezo unu, ujeleke zavira ziviri, ujele Ramadhaninu, iibaye zavira pia. Ndiyo muhimu abasa umra tenia hiyo abasa. Utilide Ramadhania nisa. Ganzo utenia abasa. Ye zavira mguwa zibaye. Ya usami, Ramadhani hila zibaze. Ya ujele inuijawo ikengo ujufanye ujoka ubaye zila zavira pia. Inuije itowe ushahidi wanjima. Ike zavira ziviri. Ukamye zunguwa barumi ya Qur'an, afa Allahu amma salafa. Afa Allahu amma salafa. Mnyezi Mungu hasamihie ye zavira. Afa Allahu amma salafa. Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hasamihi ye zavira. Afa Allahu amma salafa. Mnyezi Mungu hasamihi ye zavira. Ayuzo. Ranzira bukana mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hasamihi ye zavira. Afa Allahu amma salafa. Mnyezi Mungu hasamihi ezavira. Enda zibibu watukufu mjuni samihi, watukufu wa Islamu, wa imani, wa kanabaraka. Afa Allahu amma salafa. Haizu haina mungu wabasa naridea mbe astaghfirullah. Je, mnyezi mungu wabasa hasamihi ezavira. Mnyezi mungu ya usamihi ezavira. Al-Masratul Baqara, mnyezi mungu wabasa yukana ya usamihi ezavira. Afa Allahu amma salafa. Mungu ya usamihi ezavira. Kamrasa tubia. Mtume haba attawbatu yajubu maqabla. Ika utaha samaha na stighfar, mungu ya usamihe zavira. Izu naritahe samaha ba rai Ramadhani ya jaja. Ili inuijawo, ijeki ushahidi wanjema. Ijeki vanuri kaubahe zavira. Ima hayavira. Nga misuidu kaso ntipia ze Ramadhani zavira, nga sinamadambira yafanya. Mba biyo mrati jikazi. Nga misuidu kazi Ramadhani zavira, nga wafanya zina mwezo watu mwe masihu. Nga watu fanya zina, sha wakauhamba uchamfu da weneze hawara na tobiambi mwezo watu mwe masihu. Ngabu watu ufanya hizo sha, ngabu wanwa mvinyo po masihu, ngabu wavura bange. Awuka batu wavura bange sha, ngabu waka haba nrabu mwezo watumu. Yetumwe maharibi hisa po masihu wakanti na haba nrabu, ngabu waka hamba mswalata, ngabu waka uchama fitina, ngabu waka udea wanru. Yani mwezo watumu, ikatinde mitana ndi masihu. Yani heina mungu ngena madhambi ya yafanya mwezo watumu. Suwa hukalia wanru, suwa udea wanru, yani ya Ramadhani ekaidu enda ya towe ushahidi uwe ntwa kiyama. Imagine mru ya tilwa ze shenye mihono, mru ya tilwa shenye mindu, ya dure mwa marto za mru, wa uso mre, pasula wa uso, huso ni mwa wana, balada mru kajajwijewa, chandu tsoka hu, yei Ramadhani vehe mashitaka ya huso ni mwa mungu, ukatende mru wa kajanistehi, haka hondanganai, yede ya wandru, yekali ya wandru, yerenda nrunai, yani imagine, mru wa haka na mali, kajaka usaidi ya mba mru, mru wa haka na mapesa, kajasaidi ya yatima, wala maskini, wala irewe, kajasaidi ya mru Islamu ya unambendu, halishaze mali za hizo, kajaka na haja na mba mru, kajaju kabala mi Ramadhani, mi mwezi mtukufu, wa urenda njema, katika na haja nani, hatu nifanya mamide mezi yonti pia, yani hakanema pesa ihari mwe kuonti ya ihoda huoni, basi plana Ramadhani tokavo, katitoni ndata mba mru njema, tia maskini, tia tima, tirewe, timtiri, hata, hatuenda handrenge mahamati mbrulo na maana. Handranti titarawe hati witiri, tikuruani, batani. Bas, yani imagine watu kufekera mavanilu ya nzenda shita kivungu mbri ya rohoro. Ya dopa tuaibu bagonikia ama ya rohoro. Hizo mnyezi mguna resitiri. Harimweni merotuwa inu watu kufu mnyezi mguna resitiri. Mnyezi mgu ya rihafu, mnyezi mgu ya risamihi. Ya risamihi, ya risamihi, imadhambia hatu, mnyezi mgu ya risamihi. Ritie niya. Rambi astaghfirullah mnyezi mungu wa risami. Ya jaili zetu muinu ija wa inu. Inu ija wa yasemeninu mungu wa rihe na muu wa nono na bahati na maesha na fikra njema. Ya jaili rifanya njema. Ani rishinde rifanya hata ritawe zembi, ritawe maasu, rifanya njema. Ili ibaki, iketare, ike njema. Yenzuakia mejeri tole ushahidi hanjema. Yende ya vanguwe zavira. Ukeka ufanya njema inu, ya boyo uvanguwe zila zavira. Afa Allahu amma salafa. Mungu usamihe zavira. Yani ufange njema yende ya vanguwe zila. Uka zira Ramadhani zavira zembi zila. Mungu zivanguwe zila. Bale uka inu hajaha. Tasama hatubia. Hafstehi inu. Inu ivanguwe zila zavira. Izo lazima buwatukufu. Yende numero 3. Yabidiri juwe ava. Ya Ramadhani. Ili mriyaweze ya tahe tauba vasa. Na ijoka njema. Kamrashinda solira kambili za tauba.
Yojibiwa zentumbili zentuzabaki zinu rahel tumu ya jaja. Utimidze tumu ya jaja kamori sarinja ya Ramadhani mraji. Aba uwa mje ni mraji. Mru zentiku zinu mriyata waze mtume alayhi salatu wa salamu. Baru muhadithi ya rengwa ni muslim. Mamin muslim, mamin mu'min. Haina muislamu ya fanya nai. Ya kubalu kafanya nai. Ya tawaza, ya tawazanro. Ya soliraka mbili, ya tahasama mnyezi mge humsami. Hizo tijojibi wa zentuzi. Mbati midi Ramadhani ija. Mriyata waze zentiku zinu kaitina yori spesial. Kadobu maharibi, kadobu laensha, ikamasihu, ikamtana, ikatasi, wende ujuu. Umuhimu itike apre lansuiri. Shahini wakati, kadobu tasi, ikayadhuhuri, banda adhuhuri, au banda he magharibi, au banda he laensha, umasi, wende ujuu, utawazi, utenia. Yeni ya hindrini, kamswali raka mbili, yenje matene kango swali raka mbili, za tauba mrute nda kanti wonti. Bofu, inyunge umuhimu watu kufuzentu zinu, ili uvanguwezi la makosa wafanya rumaze Ramadhani zabira pia. Neze erreur zile ya jele Ramadhani ufanye njema ije utole ushahidi mwema njema kama mungu swali swala tauba mrute nda kaanti amata hiyatu uba uso ho kibla ide njema mruka nta amata hiyatu uba uso ho kibla alafu uji kwa santre urengemi hono ukazaja wa mamdu ya kanta tahiyatu ikakuna ujo kenti wansengawe mwade tukanti shihirishahu na mna ukuu swali urengemi hono ukazaja wa mamdu ya tahiyatu kelila uba uso ho kibla hau urengeni hono kelinu ubaye ufunge jao. Ani ujiko santre, amamra jiko santre. Jiko santre kelinu, uba uso husoni. Ani ulini mna ujua, eka ungo sasanyemi hono jao. Ani kutufunga mango swali jao. No, kutufunga mango swali, ani ngoturegeni mathalani ufenge jao. Mbea jiko santre, mbea jiko santre kelinu. Ani ukenzi, wanti, mango swali, ili njime kamrugu swali swala tutauba. Ukenzi, wanti, lanti, utende, ujiko santre, uba ni wangaleho kibla. Hau urengeni hono fanyi jama mru uswali kelinu, wangaleho kibla. Uvumbuweze rongo wanzo utubie horohoni ranzi. Rawe jajuha wahima. Mutenda kanti ranzi, ukubawuswa kibla, uvumbuweze rongo wanzo utubie pia. Wambie mungu ranzi. Zila rongo, yani ujikosantre, yani horohoni, mgoja ndio horohoni. Nyezi mgonga mtubio, msojiraka mbili za utubia, madhambi fulani na fulani, Ramadhani zabira, tifanjao, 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 au madhambi fulani ya jau na jau, au mezimino wa jitu ya Ramadhani, tifanja, tifanja, tifanja. Madhambi fulani na jau na jau. Surte Ramadhani ya muhajuzi na muhaja na muhaja, tifanja, tifanja. Au mezi fulani, tifanja, tifanja. Nyezi mungungo ya juo, shanga mwanzu ni huambie yo. Na wengo ya juo ni huambie yuka. Kamsualizira kambili hizo, heze nongo hizo. Yani ufungue yala madhambi utaha utubie. Ukantu hoso kibla. Udu, rabbakum tadoro wa kufia. Ngukwanti tadoro wa kufia. Yani utulie, ukemakini. Ubausu ho kibla, nguambio mungu. Zilongo zako ranzi, wambie pia, mrutu zomba pia, uzivenue pia, uzitowe pia, wambie mungu. Utambi mungu juu, mungu juu, utambi mungu nisamihe madhambi pia. No, no. Aba mungu nisamihe fulani, fulani, ani mungu tubio hindi. Mungu ya hanza umambie yuzo utubia. Utambi nga mtubio pia, wena nrabu. Ah, ngodu jambi mungu nisamihe madhambi pia, we. Shanga mtubio, engo tubio hindi. Mungu ya hanza umambie yuzo utubia. Mwambio kanga mtubio, mrongo fulani na fulani na fulani. Unsami. Yezi mungu mwezi ile Ramadhani zile tifanja, tifanja, tifanja. Mwanzo ntubie zembi zile. Mwezi Ramadhani zavile tifanja, tifanja. Mwanzo ntubie zembi hizo. Mrongo fulani tikana grose, sitende tipuwa, jau jau. Mwanzo ntubie le dhambi hilo. Tifanja, tifanja, tifanja. Mwanzo ntubie. Njaka uswali, njaka usihaze swala. Mwanzo ntubie le dhambi hilo. Njako fanja, njako fanja. Mguye hanza umpresize, umambie engo tubio hindi. Yonde tauba ya kweli. Mguye hanza umambie yuzo utahawu. Nenga mwanzo jao, mtubio jao, mwanzo jao. Chautame, titubie madhambi pia. No, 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 no. Mwambie engo tubio hindi. Subhanallah lazim. Ayuzo watukufu. Ukense keli loga uso kibla, utieze niyazaho pia. Zila utubia mwanzo mtubie jao. Ya Allah mtubie jao, mtubie jao. Zira kambili njoka usualaba haa. Yeni ya hango mwanzo ntubie jao, ntubie jao, unsamihi jao, unsamihi jao. Utie zenrungu pia uzambie mungu, zenrungu utubi yao. Wakati ila usiku uzambia mungu pia, katonda bojoka ujua. Yakati yo, yeni ya hindi dototeni ya nga mswali sola ya tauba. Basi, hadithi isi. Kapati ununi ya inji na wei tu mswali sola. No, timpaka ute inji. Mswali sola ya tauba. Allahu akbar. Basi. Uswali solata tauba, Allahu akbar. Bas, amusuli raka mbilini tubi, Allahu akbar. Bas, kwa sadunga, kunaka unu niyazi nji na waitu uswali solata tauba maamuma wa imama. Uzinti ya izi nji. Husau kanti huwa uso mungu humambia hizo objektifu ya amusuli raka mbili banubo mungu ni juhi nusuali raka mbili hizo unsamihi nrongo fulani.
Nandongo fulani na fulani izo ndizo njawo nisolezera kazino unsame yo de objectif ya hangu bo Mungu unsame izo ndongo izo pia ujuga uhime Allahu akbar bas hadisi Allahu akbar utena msolera kambili za tawa Allahu akbar usome Fatiha usome na haina sura wanzao kabati sura fixe sinipaka usome sura fulani kabati sura fixe tosoma ye Fatiha usome sura wanzao uswali eka uso sijidani ngawe na dua ngombo Allahumma ghfirli warhamni wada uju kutina dua za saya tuhamba Allahumma ghfirli mizu mungu nisami Allahumma ghfirli Allahumma ghfirli Allahumma rahamni Allahumma ghfirli bas uswali zina kambili uresa la wabia disisa timpaka sura fulani timpaka dua fulani kabati dua speciali wala sura speciali tuswali zina kambili uresa la yes mungu nisami alas yamba salatu tauba ya kweli eka ushindu kanti wambi ya mungu zila wanza uranzike ujuga uhimi uswali aizo ya wati saramba nrongonraru saramba trois choses wakati usawisa rwasu le 2 heures de temps joni sami ya wazi 7 choses garjo ziranzi hata maudu bofundi akonga mjoka karato shinda rito zamba pia ukahina nzima na zimari yeleze yeleze iliri parse faida zendo wizo pia riwahiri zifangi zinti huzinu rahi ramadhani ya jaji lazima riwahi rifangi zendo ngosimfuka kume zinu ilfo mbati neglige le wati saramba mbiani zendaru deme rimwambie ni zene uzenzana uzabaki zomfukare umuhimu zendongo kumezinu rizijue rizifanye ava ya hii Ramadhan yo faida hatusonte pia yo bahati hatusonte pia ilirjo wasu ilirizie mjo unisamihi ilimjo behamna mesaji mtiti ya wari saramba ze trois choses ze sept choses garjo uzia tamaudu na rwafikiane kujujote jm kabufundiri kubaliana wakati usawisa renge dezer de taza kamili ilirizie hata maudu urjeri wone zemfukare zabaki iliri zilinde zabaki maudu urjeri zuone amjove hamna mesaji mtiti ilinjo uvumbua grupu za mambro nne nsanu basi tinafumbua zinji zoni nne nsanu ikati diwaza nzima wajune sheleziza shamu zivumbua nne nraru na kana zidiwaza na tuzivumbua shamu anzo nivehe mna mesaji mtiti mwanzo nivehe mna mesaji mtiti mtiti nandiyo wadzadze wahe erdaras mjiko santre mesajinu yunu minuiti, du minuiti nandiyo wadzadze wahe erdaras no wana shema jweni wahe erdaras ne mademi wahe erdaras no wana titi wana shewa erdaras wanaume ngari mshukuri ya walinyo tipia shahilu mesajin nandiyo wana shewa tunu wadzadze hatu ikawungari wanawe zentuzinu mwandisa ureklame ze mambro zahanyo homijini mwanzo ni mimi na message mtiti. Riwono Marseille jana ngabo mambo wafanya video waonesa. Ili wao jonesa watowe usoni mwa dunia ukana tasi. Kartura mungu ngaranza wa dini rihijibenua ula wakatodobwa ndaya ho ndani usauhisa rijibenua rielezeza mungu rizimilie. Ukana ula wakati mtu meadobwa ndaya na Abubakar Siddiq na Umar ni masahaba wa bwandaya usauhisa wakati mtu meambilo ya jibenua ndaya ni masahaba ukadasira himile dini ima sahaba wasihi wajibenu. Aizo, nga mwanzo nipekimu na mesaju, rani suona, Marseille grupu za nisufanya za video, na haina wanu wafanya video, mirenga titi ya banu bangu. Riwono nisi wawo wafanya, riwono pari wawo leo wafanya, ngari lindawo riwone liyo wawo wafanya, yewa, ngari lindawo liyo wawo, wakainu dini ya mungu, inu mashindano ya hedini ya mungu, ngari lindawo liyo wawo riwone, watanganyike wawo, nese duni yoka liyota sivana, rimilie erdaras rimilie dini zemaliza hatu ngarto wao zemvuza hatu arto wao ngarlinda wili yori wone video ba karchulinde ramadhani ijirat ngarlinda wori wone ze video rone lio rone wadza hatu lo lio wakuto ima pesa menji enyu sikuria wona wori yavumba banu kalio watowa 2000 euro watowa 3000 ngarlinda wori wono wanro wao rekodo wavumbu ngarlinda wao walo breast ikangwa wo 10 20 watano ngarlinda wori wone video wa manizo waliyo breast waliyo nimu karindo video yorizi wone rezitie ban ilirone se dunia ukatase kartura mtu tase rejibenwa wanda wala wadzadze wanzedini wanda wala nashatu wanzedini wajibenwa wokwa durongo wa marengo nole wajangwa rongo wao mzadza tuaishe kazi ja zahedi ni euro harongo izo mi mwambia nizi darasa ba mzadza tuaishe zija za hen kodo hende hende ho changwe na himi na balanga bo majeshi walona mvu mzadza tuaishe hima rongo kachaka muhara na wumndu mzadza tata twaish aizo zija kazi ja Fatima uchuka kimarongo zija umi fulana aizo wanawash wahedi ni wujitoa ukodori ile kazi ja za Mungu na mtume zidi zore kuzamba aizo
ngaranzori wone ba zemamburu pia haini mahala waniyo ngaranzori wone ikamru katwanza wone kesuru akabati tabugudu kwa jiba ya uso kamu kwanza wone hengu jibuwe uso ya wone kabati mushkila ngaratungona na mwanzi yani ikamru katwanza wone hengu jibuwe uso wa kabati mushkila muhimu ya kehote ngweni kange breasti wa wone riwone walo nimuri wone walo Bordeaux walo Valence nyonsi pia nge bidio mwone ukana tasi kasirume dini rimile dini Mwenyezi Mungu hamba antum shuhada Allahi fil khalq. Sisi wanadamu ndi mazahidi wa Mungu. Rujoka utoshahidi ntwakia. Yuzayazamba Mwenyezi Mungu. Unushahidi ribalia wa ntwakia. Mwonehe muhime muhimilie dini. Zatunga rjuzi tola ushahidi. Vaheya wanarda to ushahidi. Yuzayudu ushahidi ufumbulua wa ntwakia. Mwenyezi Mungu nabarumu hadithi lkuts. Antum shuhada Allahi fil khalq. Mtumehazamba. Antum shuhada Allahi fil khalq. Ni wanadamu njide zentemwe za Mwenyezi Mungu ya muhansini duniani. Mjamtowe. Mungu wote mwona hii miledini. Mdati wote mwona hii maka hungo wa habanga hii miledini. Mungu ze mali, ze mvune, ze roho za hatu. Kwa hivyo ni ushahidi ufungulu wao. Shamuru watu mwona kujoko mtole ushahidi ndao. Lazima wanua subuti. Waonehe. Wajua tole wa ushahidi ndo wa kiyama. Irijiri tole yani wa ushahidi. Irijiri subuti rambi mungu wote mwono. Mungu wa hakote ngoniyo. Besho waze suruwa haziba ya njamurambu wa shaha hakote ngoniyo. Kwa mungu wa haukawa ze listi zo pia zo ufungulu wa soni mwa mungu. Haina mru wa mwona harumanrongo njema. Haizo ngaranzao emijiyo pia. Zimamburizo pia. Haina wandu. Yurja watanganyike. Reka watano, reka kume. Hasabu ya huu wade wa corona. Besha watano, besha kume. Wabehe video kasi wandu wa homjifula. Sirilovan. Keno kiri mru mzima. Nono. Anzumu wa nani mtanganyike. Ye grupu rudungo ishaka grupu fula ningyo vani. Anzori wone. Nganyu wanga. Besha watano. Grupu. Sirilobordo. Anzori wone. Ritolewe video riwone dunia ukaritola ushahidi ukana singarifanyo njema sababu Mwenyezi Mungu na sikarti wahara na dusubuti rirongo hosoni mwa dunia ili rijeritole na ushahidi hosoni mwa Mwenyezi Mungu rikai wazima aizo tikahanza e message hiyo nimwambie nukana mimi funde Jibril yemihono ya hanyu bo wazadze bo makoko ne mindu ya hanyu mimi funde Jibril sijotamani nizingare mimi nibusu yemindu ya hanyu nye utukufu wanyu. Yemi ndu ya hanyu buwa zaji. Yemi ndu ya hanyu buwa na shohangu. Yemi hono ya hanyu mhosawo zenyungu. Mhosawo yemishana. Yemi hono ya hanyu ilu. Mliwawo yelakafu. Mrenge. Mangalo dahoni. Owanawani kwa mbabi. Msaidie zirewe. Msaidie mamaskini. Ribahizo wa wadi. Riwashia nyumba utina. Emi hono ya hanyu yu. Mimi. Gamtamanini irenge ni ibusu. Jenam na mtume ya renga. Omuhono wa Saad ibn Muadhi ya ubusu. Wallahi lazim. Emi hono ya hanyu yu. Yomi tukufurahane maministri wa ntipia wa lokomoro. Emi hono ya hanyu yu. Yomi tukufurahane maprezida wa vira komori wa ntipia. Emi hono ya hanyu yu. Yomi tukufurahane madepite wa viru harmenti ya komori. Yontipia. Emi hono ya hanyu yu. Yomi tukufurahane maguvernorine mamera wa viru harmenti ya komori wa ntipia. Hauka yomi hono itabi hao. Ihunrao mariziki ya halali. Yisaidi yao zirewe na mayatima na mamaskini na misihiri na madrasa. Emi hono ya hanyu yu. Tijuanzani zingare ni busu. Tijuanzani zingare ni busu. Jabu mtume ya zingara umhono wa Saad ibn Muadh. Ukauneneva. Ukausasanya. Ukamnene. Uzimbi. Habu ya kufanya hazi. Yatahi mariziki ya halali. Imihono haki ya kufanya hazi zinji za mvuu. Imihono izimbi. Haono haya. Hawono honti, honi kamtume wa mhono. Hakaulia. Ukamtume ngujonga lu mhono ula mhono wa huhura ya ulu mziro. Weafanyoze hazi. Mtume hazingaru mhono wa Saad ibn Muazi. Harimwariwa yenrojitena harida zingaranu mhono wa Abdullah ibn Masudi tena zimhundu wa sahaba Abdul Masudi. Hadisi ngizo mbili. Na hazingaru mhono wa Saad. Mtume haubusu. Oulime. Ehanyo. Ihanyo ni tukufu ya mtume. Yaka usome Qur'an. Yerewe Qur'an. Mtume habusu wa mhono wa Saad ibn Muadh. Haukaza ubusu. Mtume hauzingaraja wa mhono wa leme wa hautsaha marzik. Mtume haubusu wa mhono jau. Mtume haujusa jau. Husoni mwandu. Mtume haubusu haujusa. Kabbala. Mtume haujusa. Mtume habahadhihi yadun. Yuhibbuka Allahu wa Rasulu. Unu mhono. Mwenyezi Mungu ya wanza odaina mtume. Hadhihi yadun unumhono
Mwenyezi Mungu asiuvenze mono. Mono huu mtumengu wandu. Unumono watabiha waneneba. Watabiha waheya matabu. Hasibabu ya risk ya halali. Haizo mihono ya hanyo. Ngabu wadzadze wakongwa ungulua wa hono. Izo ndizi hazi wafanya wanziru. Ngabu wadzadze. Wafanya wazi hate mizinu yende yungulua hunjao. Iyo tabu ya uhosa zinu. Ngabu wadzadze ya mihono nge wahozao. Ngabu wadzadze ngwalalao ngwahozi wa hono. Ngabu wadzadze ya mindunge watabishao. Ngabu wadzadze kwa tusi wakajuma utuka na tasina subuhi wadunge metro na tre. Watahe, wahose, wafanye, waveye, warendeje. Ngabu watuhende hazini. Shangwa umalako ni nguangalia uko watoto. Ngabu wadzadze na makoko kwa tujuende hazini. Haukanga nzo wangalo wakoko, watoto, no wajuhu wa hao. Warengeze kushu, wazilekeze. Elafwe sirikali ya Faransa nge wasaidi yao. Iwasaidie mbala kafu. Sabarindi, haukangu angalio, ngusaidie mjuhu ngu angalio, mwana nguanzo avee, nguanzo alekeze, mwa uhumala huo ni kwa tina hazi, vala ngu una hazi tujuru, hato waliwa uze la kafu, vala ila hazi ngu afanyao. Sabarindi, waliwa ila kafu ila hazi ngu afanyao, haukangu bakoda honi, yangalie mjuhu, yalekeze nyumba, vahe mwanende yafanyi hazi, vaheye ye mzadze ya kentoda honi, yaveye, yalekeze, yahose, yalveye, yalekeze, mashini, yasehunu, ila hazi tujuru. Banube shomro achalua ni lakafu ila hazi. Haukangu kontoda honi yaveye nyumba, yalekeze, yahose, yafenjao, yalekeze, izo pia mwatabi hao. Haizo ye mihono nge watabishao. Yezi unga zi watabishao. Lema pesa yao. Wakawi ya lata harimu wa nyikumbi. Wakawi ya lata harimu wa bali. Wakawi ya lata harimu wa batani. Na nguo njema na fijo. Mja mrenge zi rongo izo abahu. Mapesa menji ngeenda uko mori. Risaidi ya zinji si uone ze video. Karja parokashi. Haina rongo ra hamba. Mapesa ya tolo si uone iho ya henda. Mja mfanya zi rongo izo. Ilinja utimizi. Ye mihono ya hanyu iyo. Nemihono ya hanyu iyo. Ikao mwambi ulo na usilamu. Haina mru ya fanya hazihe mihono ya unre marziki. Ika halale zi ungonga zi mhozao. Basi ya usamehi ule madhambi raha ya jajuha botasi. Haizo ni mwambi enuke mihono ya hanyubu wazaji. Na nyibu wanashu hangu. Na mjifahari. Msubuti mrongo weho marangweni. Na msubuti mjonesi. Na msubuti mjonesi. Iyo tiri ya wala tipuawa. Iyo nde imani ne dini. Na msubuti mjifahar, na muhimu marengo ni mrongowe. Zehaziza hanyu izo, hobe ya mishana na izo na ubea. Izo ni tukufu, emihono ya hanyu ibidi ribusu si wa Komoro. Emihono ya hanyu ibide maministri wabusu ya mihono ya hanyu. Ibide maprezida wabusu ya mihono ya hanyu. Ibide madirekteri wabusu ya mihono ya hanyu. Emihono ya hanyu mitukufu haukamtume habusu wa mhono wa Saadi. Habusu wa mhono wa Saadi no kajarenga mhono wa prezida ya ubusu. Mtume kajarenga mhono wa ministri ya ubusu. Mtume kajarenga mhono wa direkteri ya ubusu. Mtume kajarenga mhono wa guverneri ya ubusu. Mtume kajarenga mhono wa polisi ya ubusu. Mtume kajarenga mhono wa gendarmerie ya ubusu. Mtume kajarenga mhono wa madhamana ya ubusu. Harenge mhono wa mri ya tabihe mihono ya hunde mariziki yale ya saidiye mamaskini. Saadi hakahula yesaidiye watabihawu. Saadi ibn Muadh hakahula yerenga mbabu yesaidiye mamaskini yerdiye la mbabu. Shaka jauka ulayeche hakaulima yehosa yevima yehuza yenihono ilemewa shayiki joda honi yetu anisa. Inunga mniku mamaskini, inunga mniku ezirewe. Emihono izimi, mtume habusu wa mhono wa. Emihono ya hanyo mitukufu rahane ze guverne mazavira zontipia. Haukanyi ni kamjarenga mali ya daula. Kamjala mali yanti, kamjala mali ya misaada, yanti za shiarab. Kamjala mali ya Union European. Kamjala mali ya UNICEF. Kamjala mali ya Union African. Kamjala mali ya misaada. Sheza hanyune ze mfumfanya. Wene mali mparisao, ngamlao msaidie mamaskini. Msaidie zire. Rewe emihono ya hanyu iyo mitukufu ya tukuziwa mimi fundi Jibril tijotsaha ni busu emihono ya hanyu wallahi alazim tijotamani emihono ya hanyu buwadzati ni renge ni busu wallahi alazim tijotamani emihono ya hanyu ni renge buwadzati bumakoko buwanasho hangu ni busu ratasira jiyo hutukufu Mwenyezi Mungu ya mnikani felistasye baraka Mungu ya mnikani na mjifahari emihono ya hanyu iyo na mjifahari baka mjala mali za daula wala misaada shemba bintiti mhunrao emihono ono ya hanyu mtabihawo. Neze mfuza hanyu. Ngamla umwe saidi ya zirewe. Rebeha re saidi ya maskini. Re saidi ya na zirewe na mayatima. Ili ntijoleta wakako. Tukufu wa kheri. Usikwa leo ribeha fumfumbabi.
Simambro, zemambro rahakas jandi sovera, narombo mgura nguma udu zemambro zandise utanganya, ze swadakaza hawa randise zehazi, rjovera bushini, na hasatse na reka komori, umuhimu le wangabo wandu wajitole ya kawati wa mamburu, sha wandu watso mamburu, wabeha msaada le woti wanike madzina, wasawabeha mapesa Madagaskari nusube, maudu ngarilinda wa randisole si waze video nusube, naromba umungu maudu ribehete na menji, ribehe na Tana, ribehe na Diego, ribehe ambanza, ribehe ambulube, ribehe na mahala hasa tena. Lewo inu risarebeha mapesa premier party ya wanru wajitolea, ukabufu ni garanza uri participe zehazi za homwezi unu, rijeri njo harumaze fatiha za homwezi wa Ramadhani, jeze hazi rikufanya wasawa ya beha, deja ya saya wasuili o walo bushini, mwananyasi representa ulo nusube wambwa abasi, hasahani juliza ukana bufundi tisa tere wa yala mapesa. Hasange na yoyiho nusube, ayizoribu wazehazi buwa tukufu, haina mruti hari mwamambro, na weza jitekeleze, ba deja le senki leo le senki, ranguma ulu le sisi sihandi saubeha, yemi saada ya hatu. Ngaripara wanruwa he erdarasa nyonsi pia, ngarimpara woni nyonsi pia, tenangarimpara woni nyonsi pia, rangude masi huya lewo, wanruwa ni julize, riwani ke direksyon, banga ranzori behe nusube, ranzori behe Tana, walota na rijali ngo yungwa rilindao, walo nusube ngwa rilindao, walo Diego Abdul Basto ngwa rilindao, nana wanruwa wade walo komori, zirewe rawa prometeri wasaidie, nemza zira wone vide ulone mayatima komori ya kahamba, nge tayari ya fungwa, no ya saidiwa, ngaranzori mbulie duka, nemza zeola, nguri lindo, nana mna moto, irewe ramprometeri ulo mwali, mnamwa na mtitirewe ulo mwali, uri lindo rimsaidie, rimti ya vano endikape umone mafoto, nguri lindo, na waza satena, na warilinda wari wasaidie wakundeba hindru, ili waprepare tumu ya hawa ya hii Ramadhani, ayuzotika umambia nukana, ngari mbushiri ya uneza kheri, rikari kuruaji, rikene imani, riti shangaziwa, riti risiziwa, haukende dini ya hatu, rifanya njema, rijifahari, ya joudea, subuti uhime ujifahari, ukanga mjifahari mkono unu, na hosamba hindru, mjifahari mkono unu, na tabiha, nisaidi yao, uwa tabi hao, imihono ya hanyo mitukufu, rahane mapresida, ne mawaziri, ne maministri, haukamtumeka japa robusu mihono ya maministri na madirekter, shahabusu mkono wa Saadi, numkono wa Abdallah bin Mas'ud, uwa tabiha, wakunda riski ya hala, ya saidi ya uwa tabi hao. Waislamu watukufu ilinti jozia, mjouni samihi mna yunuminuiti, besho wakatu hisa, haukabala tikati mambiani, nusuko mtomba maudu, ngamanzoni iwezene shelezize ukara nzuma udu ngarilinda umnijulize leo ikandu wasawa nisoligwa leo randisoveha ze umisaada umahala ranzori randi ranzima udu ezo insha Allah utaala balatika tiliwaza mnisamihi mnayuniminuiti haraka wananyasi wa Grenoble ye mambro ya jihundra wa Grenoble ya tendelwa ni Fahamwe Ahmada base mambro hiyo una wakawa towa 300 euro njaka nefumbu arimwazi hazizila rafanyo mwezi wabira wakori wono ze video yege mambro ya Grenoble wakawa towa 300 euro Grenoble njaka nefumbua wajuni samihi haraka buwatukufu halafu utse na angabo mambro tainu ya mamuzu ye grupu ya mamuzu inu ikawo ye mambro hiyo zumenye responsable Fatima Shamsia ye mambro hiyo wakawa participe ya mamuzu ya zumenye ye responsable Fatima Shamsia wakawa towa mapesa ikawo wajuni sami au kanansuo na ye montabano izahe wakawa watowa mapesa watowa izahe nsuo na ye mamonta amjodeshele izahe abona wajokana wabehe mapesa wapartisipo mwezi wabira ili rahane jatimi zaba asa wajuni sami hiyo wananyasi wawo na shuatu wawo mamburi yo wakawa participe o wanruwa ngasina wanruwa la sada ikawo mamabole mabole sada wakawa participe mwandoni mapesa menji wabeha kumori riwono mahala yahenda zentu zabira zilatena wakawa participe 700 euro za kamili wakawaridu wabeha 700 euro mabole iho sada umandoni wakawa participe besaila tijila 2000 euro kombie ya kama enjiri ya vumbua shawaridite na wajawa wabeha tena 700 euro za kamili mabole iho sada aizo rikakarja zivumbua iho Dunkerque tena ye mambru ya Dunkerque vao wakawa wabeha 330 euro ye mambru ya Dunkerque ya huwa nasho hatu wadadza hatu wa Dunkerque wakawa participe 300 wakawa participe mwandoni menji tijila 1000 euro tujora ngabi waridi wakawa participe deuxième fois ika ya 330 euro tena
Aizo hautsahari wa swili nga sina grupu tsa iyo ikawo mwanamme ikawo hakato wa 200 euro shantu wana vanu le zina. Hautsahai liri jwa utimi zinga mjouni samika tsina grupu zinji vanu. Shaizo grupu ikawre karizidi waza nga bu grupu ya nyumeni ya shamberi. Shamberi nga bu grupu mbili ya grupu enzima rekari vumbu osukula watu wema pesa wakawasaidia. Nga bu grupu ya vili tsena ilo shamberi ya tendelwa ni Riziki Yusufa. Uparwa mama Hosna na Hajira Shamfi watoa 1000 euro wakawa participe mamburu yo karjakare vumbua rekare vumbua ye mamburu ye nzima ila yahua nashe wa ili wala waitende ya rekare vumbua she mamburu ya vili wakawa participe ya shamberi karjakare vumbua ya tendelo ane mwana mshoa hatu uparwa Riziki Yusufa mama Husnati na Hajira Shamfi wa mamburu ya hao wakawa participe ni 1000 euro za kamili wakawa participe 1000 euro hautsahari wa suilibu watuku fumjoni sami ogarimwa ye mamburu ya nanti iho nanti ye mamburu ya nanti ikawo i mamburu ya nanti wakawa participe 900 euro ye mamburu ya nanti iho nanti wa participe 900 euro karjakara wafumbua harimwa zehazi zavira zila nanti wajuri samikitse na ogarimwa ye mamburu ya senteni la rinyo ya tendelwa ni mama laika na mama antuya wa participe harimwa zehazi za homo zavira karjakara zivumbua rikari zia muda mwinjina mbaru tuwafumbua karjafumbua ye mamburu yo ya mama laika ya tendelwa mama laika na antuya baraka wa participe wakawa towa 1000 euro ye mamburu yo ya la rinyo ya senteni ya tendelwa mama laika na antuya waka participe 1000 euro hautimizi tena tibakisha na mbili hapa sabagi ni timizi ilirto Fatiha Rizie, Beshwar Depas, Zeminutiz, Njile, Om Joni Sami, ye mambru ya higo ya tendelwa ni ufrani, ya mambru ya tiloni mwana mshu watuambua ufrani, ikawo ye mambru inu, wakawa beha 925 euro ufrani, ikawo mjini huo uhambu atiji gere, ikanjadiwaza umji uhambu wa gere, umji wa gere, ngabu grupu higo, gere, ikanjadiwaza, ikatiduwaza ungoju unesheleziza, imambru ya tendelwa ni mwana mshu watuambua ufrani, ya laharimwa shesi wa shamawore ufrani, ikawa kwa participe 925 euro hautsahani timizi hamwiso tibakisha na mbili banu nzima de mambro inu ikawo itowa 550 euro inu mambro ikawo wakawa veha 550 euro ezagentu kontuwa na banu yivale mambro ya hao ilanda hubingwa juni sami nga mambro ta ila mwananyansu wamba Saidi Mradabi wakawa veha 200 euro Saidi Mradabi wakawa veha 200 euro aizo hautimizi ngwa juni sami hibo watukufu waheri Ngasina ya mamburu ya Marseille, ikawo ya mamburu ya Marseille ila, waka wato wa 1400 euro, tikati diwaza tamba wato wa 1000 euro, ogarimwa ila batima, hula rambawo de batima, da hubi, de batima beduzu, tikati tamba 1000 euro, na bala waka wato wa 1400 euro, tikati diwaza. Ngasina wananyasi tena, wanuambao mama Wisa Marseille, ho 13e, Ngwa wo mamburu ya 3 personi wakawa to wa 400 euro wakawa to wa 400 euro ye mamburu ya mama Wisam 13e ngwa wararu wakawa to wa 400 euro njaka na ivumbua bosoleite na wakawa to wa 500 euro arimwe mamburu ya bosolei Sikati diwa za tena iho bosolei na monako mamburu ya tendelwa ni City Ahmada aizo ye mamburu yu ngarijuwao wakawa darasa tampaka da Mwenyezi Mungu anikeza khair na baraka jelie mwezi unu ranguma udu randi sobeha misada minji riwone wenji watabiha wa Madagascar riwoneze video rejibiwa zirewe na Allahu wasallama ala habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallama tasliman kathira karjali wazo wa nazahu wasallama ala habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallama tasliman kathira subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi رب العالمين